Wacha tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambako mwanahabari mwenzangu Carol Nderi pia atatupa taarifa kuhusiana na kinachoendelea kuhusiana na swala hili ambalo tumekuwa tukilifuatilia siku hii ya leo. Carol Nderi, nadhani unanipata vema kabisa, labda utuarifu tu na kinachojiri kutoka katika kaunti ya Nyeri hivi sasa. Barabara, asante sana mwenzangu Ali Manzu. Kama ambavyo umesema, tuko katika mji wa Nyeri, hasa katika eneo la kuegesha magari hapa stage. Watu wanaotoka Nairobi na watu ambao vile vile wanajiandaa kuelekea Nairobi na kwingineko. Mambo ni mengi, shughuli ambazo zinaendelea hapa za uchukuzi, vile vile maoni yao kuhusu kifo cha Bwana Chris Msando ambaye alikuwa msimamizi wa kitengo cha mawasiliano na teknolojia. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunataka kusikia kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Nyeri. Kwanza kabisa basi tuanze na jamaa aliye karibu nami, Bwana Mbogo, ambaye ni mfanyikazi au mhudumu wa 2NK hapa katika mji wa Nyeri. Asante sana kwa kuungana na sisi katika KTN News. Mwanzo kabisa tueleze shughuli za usafiri zikoje kama ambavyo unaziona. Wewe unafanya kazi hapa katika matatu za 2NK. Kuna watu wengi ambao wanafika kutoka Nairobi kufika Nyeri ama wale ambao wanaondoka, iko vipi? Nikiambia wa Kenya ni kwamba watu wamejiandaa sana kwa uchaguzi ambayo unakuja kwa tarehe 8 mwezi wa 8, sababu saa hii hata tulikuwa tunapisha 250, lakini saa hii ni 300 kwa sababu watu ni wengi pande zote bili. Ameongeza nauli? Tumeongeza hata nauli kidogo 50, lakini watu wanaonekana bado ni wengi. Tukisafika hata weekend watakuwa wengine dambu, sababu wale wanaenda na wengine wanarudi pande kulingana na mahali mtu alichukulia kura yake. Idadi ya wale wanaotoka Nyeri ama wale wanaingia Nyeri kutoka miji kama Nairobi ni idadi kubwa ni gani? Wale wanaoingia ama wale wanatoka? Inakaa kama ni kawaida kwa sababu watu wa Nyeri nayo wanakaanga kama sio watu wengi. It's not all that populated. Lakini watu wale wako hapa, wale wanafanya kazi hapa ndio wanaokuwa wengi kwa sababu ndio wanatoka nje. Wao ndio wengi sana kuliko wale wanakuja. Na naona uko katika shughuli zako za kazi, lakini ningependa pia kusikia maoni yako kuhusu kifo cha Bwana Msando. Ni kifo ambacho kimetamausha wa Kenya, kimepata wa Kenya kwa mshtuko. Maoni yako ni gani kama Mkenya? Kwanza kama mimi Mkenya, nitaweza kwanza kutuma la bila bizangu kwa wajamaa na marafiki wa mtu, sana sana familia yako, kwa sababu wanaonekana ni mtu ambaye alikuwa amejitolea kama mhanga kwa nchi hii yetu kufanya kama ni kufanya hii election ambayo tunaendelea saa hii. Hiyo kwanza inatujudi sana sisi zote, kama hata mimi nishika hata mlao kwa sababu hiyo mtu alikuwa amejitolea mhanga. Tena tunaona hata wakati tunaingia tu kwa kitu kama election, hii ni kitu iko na temperature mingi sana, iko na watu wengi ambao wako na ile maono ya sasa ya kureza. Anaweza kuwa pengine marafiki wake wanaweza kumuua, wanaweza kuwa na serikali, anaweza kuwa na hata na opposition, kwa sababu ni mtu ambaye mahali amewekwa ni center, kuna conflict of interest ya watu wengi sana. Kwa hivyo hata kwangu nahuzunika sana, karibu hata nami nahuzunika na watu wa familia yake sana sana. Asante sana Bwana Mbogo, nakutakia siku njema kwa kazi yako. Thank you so much. Ya matatu, asante. Pengine tuzungumze na mwanadada ambaye yuko hapa. Asante sana, jina lako ni nani? Mimi naitwa Esther Makena. Esther, unasafiri sababu uko hapa kwenye stage, unasafiri unaelekea wapi? Mimi si safiri, mimi ni mkaaji wa Nyeri. Na niko na shughuli nilikuwa nazo hapa, na saa nikamkuta hapa tuko na husuni ya mwana yule aliuliwa. Hatujui kama ni kuuliwa na serikali, hatujui kama ni marafiki, hatujui kama ni chama ama ni opposition, hatujui. Lakini tunatuma rabirabi kwa wao, watu wa familia na bibi yake na watoto wake na watu wao. Naambiesta, kwa sababu ni msimu wa siasa, ningependa vile vile kujua ni nini kitakachofanya wewe kuchagua mtu fulani na kumwacha mtu mwingine. Ni nini kile haswa utakuwa ukiangalia ili ufanye maamuzi yako ya uchaguzi? Kila kitanifanya nishaguane, mimi nitachaguana juu nataka mabadiliko kwa wana youth. Kama wana youth ningetaka washughulikiwe, na ningechagua kama president ama nishague governor ili tupate kuwa na mabadiliko kama kwa kaunti hii yetu, tukue na mabadiliko hasa hasa kwa mafijana ama kwa mayouth. Hakuna job, hakuna works, na ndio tu ningetaka tu tukishaguana watu waangalie wenye wanashagua.
Okay, asante sana. Pengine vile vile kama mpiga picha wetu Clement Masombo anaweza kuonyesha wewe mtazamaji shughuli ambazo zinaendelea hapa katika stage tu, hapa wanasema stage ya Nairobi. Tuko katika mji wa Nyeri na watu wanaendelea kufika pengine kutoka jiji la Nairobi kufika katika mji wa Nyeri, na vile vile kama ambavyo tumeelezwa na wafanyikazi wa matatu za 2NK wanasema kwamba pia kuna idadi ya watu ambao wanatoka Nyeri vile vile kuelekea Nairobi kutegemea na kule ambako mtu alikuwa amechukua kura. Tuendelee kuzungumza na baadhi ya wenyeji wa Nyeri. Asante sana, unaitwa nani? Kwa majina naitwa Gladys Nyawira Murege. Okay, Gladys. Kwa majina naitwa Gladys Nyawira Murege. Mimi ni dereva ya matatu. Ili hali mimi ni mwenye gari. Nafanya kazi katika hii stage ya chini na magari ya Nyakati Sako. Na vile vile nilikuwa nafai kiti ya MCA katika ward moja ya hii county yetu ya Nyeri, inaitwa Rurengo Ward. Kwa hivyo mimi ni mwanasiasa pia. Wewe ni dereva wa matatu? Kabisa. Bidada ambaye ana nguvu kabisa. Kabisa. Nashukuru. Mmiliki wa matatu na vile vile mwanasiasa. Kabisa. Kwanza kabisa, ukiwa kama mfanyikazi au mmiliki wa matatu ambaye uko katika sekta hiyo ya uchukuzi, kuna idadi ya watu wengi ambao unaona wanatoka Nairobi kufika hapa Nyeri. Umeonaje wewe? Kuna mabadiliko kidogo. Kuanzia last week tumeona kuna watu wengi sana wanasafiri kutoka Nairobi kuja hapa Nyeri. Na nyinyi mmeongeza nauli, jamaa wa 2NK ameniambia umeongeza nauli kwa shilingi 50. Nyinyi Nyakati mnafikiria kuongeza nauli? Kawaida wakati kuna abiria wengi, tunaongeza 2NK wanaongeza 50 na wale wengine wanaongeza 50. Sababu tunakuaga na difference ya 50 bob. Maoni yako kuhusu kifo cha bwana Msando, yule jamaa wa IBC ambaye alipatikana amefariki. Maoni yako kama Mkenya ni yapi? Okay, ni husuni kubwa sana, especially wakati huu wa uchaguzi. Hatugeza kufikiria kunaweza tokea kifo kama hiyo. Especially huu muda umebaki ni muda mdogo sana. Kwa hivyo ni husuni kubwa kwa wanasiasa wenye wanataka viti, ni husuni kubwa kwa sisi wananchi, kwa sababu ni shida inaweza maybe leta mambo mingi sana katika dunia hii yetu ya Kenya. Na utakapokuwa ukipiga kura, na ni juma moja tu limesalia, only one week to go, nini utakachokuwa ukiangalia hasa kitakachokubainishia nani utachagua nani utaacha, vitu vipi utakuwa ukiangalia? Okay, mimi kwa upande wangu, wakati nitakapoenda kupiga kura, mimi nitachagua Jubilee. Kwa sababu nilikuwa nimesimama na Jubilee, nilienda kwa mshujo wa Jubilee na nikaagushwa na nikakubali kukaa pale pale, sikuenda independent, na nikaamua kusupport wenye walinishida na wenye walichukua hizi viti zingine za MP na governor na senator na women rep. Naam, lakini nawatakia Wakenya wawe na amani na utulivu wakati huu. Tukimalizia, natakia Wakenya wakati ukifika wa uchaguzi kuwe na amani, tujaribu kila mtu pahali atakuwa, tujaribu kila mtu pati yake ya kuleta amani. Asante sana, tunakutakia siku njema. Asante. Na utazama KTN News kila wakati. Asante. Naam, maoni ya baadhi ya Wakenya, hasa wenyeji wa Nyeri, mambo mengi kuhusu shughuli za uchukuzi hapa katika mji wa Nyeri. Wanasema kumekuwa na ongezeko la watu wanaotoka jiji la Nairobi kufika hapa, jambo ambalo limelazimisha baadhi ya wafanyikazi wa matatu kuongeza nauli pengine kwa shilingi 50. Vile vile wenyeji wa Nyeri wakieleza huzuni wao kuhusu